Asante. Bwana asifiwe. Mheshimiwa Naibu wa Rais, rafiki yetu Ngong na familia ambao walipoteza mzee, wenzangu wote ambao tumekuja kuomboleza, nataka nichukue nafasi hii pia nitoe risala zangu. Naitwa Johanna kutoka Emurwodikir huko Narok. Huyu Mejja Ngong sijui baba yake, but namjua Mejja Ngong. Na naamini ya kwamba ile maneno nimemjua kidogo kidogo, alinipata bunge na alikuja na ujuaji kidogo, lakini unajua sisi masiniors tukajukuja tukamweka yeye laini, tukatengeneza yeye na saa hii kabisa yako sawa. Nikajua ya kwamba ile vitu mingi ambaye nimejifunza pia kutoka kwake ilitoka kwa baba yake. Huyu Mejja, kuna maneno mingi Your Excellency tumekuwa tukishare na yeye. Zingine kama ni mbaya ananiambia iko maneno. Kama ni mzuri ananiambia tunashare na yeye. So na ninajua yeye ni rafiki yako sana. Na tunafanya kazi na yeye vizuri sana. Mheshimiwa Naibu wa Rais, pia tumekuja kama marafiki zako. Wenye tunaunga mkono serikali yako na Rais William Samoei Ruto. Na tungependa kuambia watu ya Nyeri tulishukuru na sisi tunaendelea kushukuru kwa ile uhusiano mzuri na vile mlishikana kama naibu wa rais na rais wa Jamhuri ya Kenya, na tukapiga kura pamoja na tukashinda hii kiti. Tungependa tu kukuambia Mheshimiwa Naibu wa Rais, endelea kushikilia hapo, kushikilia na rais wetu, mungangane. Hii dunia ni kungangana. Hata mkipigwa hapa, mpigwe pale, nyinyi mshikilie, kwa sababu sisi wa Kenya tunawategemea mupeleke sisi mbele. Kwa hii mambo ya pombe imesumbua watu wengi hapa, Mheshimiwa Naibu wa Rais, we need to take firm position on it. Na sasa zingine tusione mambo ya venye labda kura itaenda. Let us save the generations that are behind us. Jambo la ingine, Your Excellency, which I wish to make a request, ni mambo ya ajali yenye imeanza kuwa mingi Kenya hii sasa. There were some rules yenye ilikuwa imeintroduciwa na waziri mmoja alikuwa mkali sana. Mambo ya seat belts, mambo ya speed governors, mambo ya kubeba watu ambaye ni 14 kama ni matatu. Hizo rules Mheshimiwa Your Excellency ilikuja ikapusiwa na ilikuwa imereduce mambo ya ajali Kenya hii. We wish to ask you and the president, you take firm position also so that we can save our nation from the many deaths that we are having currently. Ya mwisho kwa mambo ya manyumba, Your Excellency, ile sheria rais alitia sahihi juzi na wewe imeanza kutekelezwa, na kwa mambo mengi ambayo inatekelezwa kwa hiyo sheria, Your Excellency, ni mambo ya masoko. Mimi binafsi na kamiti yangu tuliwahi tembea Kikomba, na tuliona mambo mengi mahali mzee alianzisha biashara yake, na tuliona vitu mingi sana inatendekanga huko, mambo ya masoko kuchomeka, mambo ya watu kuuza vitu zao ovyo ovyo kwa mahali ambaye sio mzuri. Na serikali yenu imejenga masoko mbili, moja imekamilika, nyingine haijakamilika. Lakini tulikuja tukaweka pesa kama bunge so that hizo mamake zikamilike, watu hawa wenye wanauza huko Kikomba waingia hizo masoko na muendelee kujenga soko zingine, kwa sababu hii mambo ya kuchomeka inategemea pia venye hizo masoko zimejengwa. Na ya mwisho ni manyumba. Nilisikia mheshimiwa senator moja hapa akisema kwamba tulete hizo manyumba mpaka rural areas. Na kusema ukweli, hao walipitisha seneti, wakaileta bunge, tukaisema sawa, hizo manyumba zijengwe hata kwa village level, inaitwa rural homes, rural affordable houses. So hiyo pia iko kwa hiyo sheria, na ningependa kuambia hawa kwamba hiyo imetekelezwa kama sheria. Wananchi wa Nyeri, wananchi wa Mount Kenya, tunawashukuru, mumetupea marais
ambaye wamesaidia inji kubadilisha mambo mengi. Na hatuja complain hata mkiendelea kupea sisi. Na tunajua mheshimiwa Rigiji ako hapo. Na tutashukuru akifika hiyo mahali mheshimiwa Kibaki alifika ndio hata abadilishe inji hii venye tuko. Kuna msemo moja tu inasema, a bird in hand is worth 10 in the bush. Muko na moja saa hii kwa mkono. Musitafute ile 10 iko kwa msitu. Tumia ile muko nayo kwa mkono saa hii. Asanteni, Mungu awabariki. Asante.